Watu wangu mko pamoja na mimi katika mada yetu ya leo ndani ya Bukavu TV. Kwa majina naitwa Nelson mwenyewe katokea vipengele tofauti. Na leo kabisa nabidi niambie mashabiki zangu mko sehemu eneo tofauti. Kwa kweli Mungu yuko pamoja na nyinyi kwa sababu tunataka kumaliza mwezi. Leo tunafika tarehe 31 kwa kufunga mwezi ili tuelekee mwezi wa pili. Kwa kweli mwezi wa pili itakuwa Sunday. Na kwa kweli naambia kila mtu wote mahali ipo muenjoy kwa sababu mambo itaendelea kuwa nzuri zaidi. Na kwa kwanza kipindi chetu inabidi kwanza niwe na nyinyi katika mada yetu ya leo katika date 31 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Na kwa kweli nashukuru sana mashabiki zangu mko heri ya popote mahali mupo, nawaambia kabisa Mungu ndiye kwa pamoja na nyinyi. Na kwa mbele naendelea kupongeza kwanza watu kabisa waliopata na tatizo ama changamoto kutokea Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, alipoteza ndugu zao ama marafiki katika mapambano ya vita. Na kwa kweli unajua mimi nikianza kipindi inabidi kwanza nipongeze kwanza watu na wapatia condolence kila mtu wote pamoja yupo, nawaambia katika mada ya hii mkuwe pamoja na mimi ama sio. Na kwa kweli mbele ya kwanza kipengele hiki na pili kwanza nifungue kurasa zetu kutokea eneo tofauti katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na leo tukirejea kuwapasha habari kutokea Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, tutaanzia sehemu ya Bukavu eneo tofauti, tunaingia mpaka Sange, tunaelekea Walikale mpaka sehemu ya Nord Kivu hapo Masisi mpaka sehemu ya Goma. Na leo tukianza kurasa zetu tutabidi tuanzie kwanza ama sehemu ya Bukavu, na hapa tutaanzia kwanza area ya Sange. Leo tarehe 31 Sange kulipitikana kiboko ama kuliripuka bombe kutokea kwa tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026 hapo mji wa Sange. Kuliripuka bombe moja katika soko kubwa ya hapo Sange, na kwa sasa mimi mwenyewe ngoja niwaambie wajambazi ama wahasi wa M23 wote walijitokeleza kwa wingi zaidi kuelekea katika mji wa Sange, na kuambia wakaaji wote kwa kweli pole sana, kwa sababu walikuja kusema kama vitu vyote vinaendelea kupitika katika mji wa Sange au sio wenyewe walisababisha kuripuka mbombe kama huyo. Na wakaaji wengi katika sehemu ya Sange walijiuliza maswali mengi sana, ni kwa nini mnasema kama bombe haijaripuka area ya Sange na tunajua kama Sange inamilika wa M23? Hiyo ni pengine tuko nayo katika area hii, na tukisonga sehemu zingine zetu za pili hapa kuwapasha habari hizi, na tutakuja kuongea kuhusu sehemu de Plaine de Ruzizi. Kwa sasa Bukavu kwa mada kama tuko nao kwa sasa Bukavu, kwa kweli barabara zote za kutokea Bukavu kuelekea area ya tofauti imefungwa kwa sababu ya mashambulizi ya viripuko vya risasi kutoka katika sehemu ya hapa Plaine de Ruzizi. Kwa kweli kunaendelea kupigwa marisasi nyingi zaidi kupitia wanajeshi FRDC pamoja na wanazalendo wakitokea area tofauti huko juu sehemu za milima hapo Kabare, wengine wakitokea Mosho, wengine wakitokea sehemu ya Nyantende, wengine wakitokea sehemu ya tofauti hapo mji wa Bukavu. Kwa sasa mambo ni la kuchamuka kwa kweli, na baadaye tutakuja kuwaletea habari kutokea sehemu ya Walikale. Walikale kulipatikana mlio wa mabombe kutokea sehemu tofauti hapo Walikale. Mlio wa mabombe ilitokea mahali inaitwa mahali nyingi inaitwa sehemu tofauti, mahali inaitwa Pinga na mahali kwingine inaitwa Shakiro na mahali kwingine inaitwa Kishaka, mahali kwingine inaitwa Nyamururu. Hapo ni mahali ya hapo Walikale kulionekana mlio wa marisasi zaidi, na kwa sasa hapo Pinga ndio kwenye kambi ya wanajeshi wahasi wa M23 mahali wanakaa hapo katika sehemu ya Walikale. Kambi ya wanajeshi ya wahasi iko area sehemu ya hapo Pinga, na kwa sasa mambo inaendelea kuwa mzozo zaidi. Na kwa kweli mnaona kama wanajeshi wengi zaidi wa wazalendo wanaendelea kutoka mahali tofauti kuelekea area za Walikale. Mnaona kama ni wengi zaidi, na mambo na mimi nitakuonesha katika vipengele hivi kuambia habari izifuatazo. Na kwa sasa mimi mwenyewe nikiwa pamoja katika na nyinyi wafuasi wangu katika media hii inaendelea kuwapasha habari, tukielekea katika sehemu tofauti hapa katika mji wa Uvira. Uvira kunapatikana mambo tofauti Uvira, eneo ya Uvira
Uvira kunapatikana marisasi nyingi zaidi au plateau hapo ya sehemu ya Fizi. Hatua wanajeshi wengi sana wa kizalendo walipatikana area tofauti hapo katika milima tofauti. Ilionekana kama wanajeshi wengi wa wazalendo walijionesha mahali inaitwa Walungu na sehemu inaitwa Kabare na mahali inaitwa Katondo na mahali kwingine inaitwa Walungu wanaitwa mahali mwingine inaitwa Runingo. Hapo kumepatikana silaha kubwa zaidi, watu wengi sana wakipigwa, yani kunaonekana mablise karibu 6 katika tarehe 31 asubuhi muda wa saa 3 mchana, na kwa kweli mambo yanaendelea kumalizika. Kwa kweli mambo yanaendelea kuwa mambo tofauti, na tukija kuwapasha habari kutokea sehemu tofauti hapa Point Zero. Hapo Point Zero Pende Ruzizi kumeonekana kabisa wanajeshi wengi zaidi wa kimzalendo pamoja na FARDC na wanajeshi kutokea nchini Burundi wakija kupeana msaada kwa kweli kutoa wanajeshi wa M23 katika sehemu ya Point Zero. Kulipitikana risasi nyingi zaidi, mablise wengi zaidi. Mpaka kwa sasa habari tuko nayo ni kuonekana kama kwa kweli wanajeshi wa wazalendo sasa wanamiliki area ya Point Zero. Hiyo ni taarifa kuwaletea katika media hii Bukavu TV, na mimi ukiwa pamoja na mimi ndaendelea kuwapasha habari 5 kwa 5, ama sio? Na tukielekea sehemu ya Goma kabisa, mambo yanaendelea kupitikana moto kwa kweli katika viongozi vya chama vya waasi. Anaitwa Colonel Nanga, anazungumza maneno kadhaa hapa kusema hivi. Anasema katika mafunzo wanaendelea kufunza wanajeshi wao katika mkataba tofauti. Hapa mkiangalia katika screen mnaona kama huyu ni kiongozi hawa ni wazungu wa kitreni wanajeshi wa M23. Hapa mkiangalia nyuma yangu mnaona wanajeshi ni wengi zaidi. Wanajeshi wa M23 wanafunzwa na wazungu. Kwa sasa kuonekana kama siasa hii ina mambo mengi zaidi mtupo, kwa sababu sasa Walungu ama Lwiro, wanajeshi wa FARDC na wanajeshi wa wazalendo walichukua nafasi ya Lwiro kwa sababu M23 ilikuwa Lwiro, sasa tayari imeondolewa. Na kwa kweli niliwaambia hii ilikuwa ni mapigano katika muda wa ilikuwa vita ya tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026, na kwa sasa mapambano yanaendelea kuwa nyingi sana. Tukiangalia katika milima ya hapo Makobola kumeonekana katika virutuko vya risasi nyingi zana Makobola hapo, na Makobola mpaka sasa mlio hii hatujajua mlio ni kuhusu nini, ama wanajeshi wa wazalendo wanapigana na wanajeshi wa gani. Na tukikuja kuwapatia habari nyingine kutokea katika vyama vya wazalendo kutokea sehemu tofauti, wanazungumza kusema hivi: kila mahali popote kuna wanajeshi wa wazalendo waanze kujipenya kutoka na kuanza kuhimiza wanajeshi wao, viongozi wote waanze kuchukua wanajeshi wao, waanze kuwarejesha mahali kwenye wapo, ili waanze kuwafunza ni je wa kuheshimu kijeshi na kuanza kuwapatia mafunzo mapya. Katika heli hii wanasema inabidi wafunze strategie de combat comment vous avez travaillé ensemble. Hiyo ni viongozi vya chama. Alikuwa akiitwa kiongozi anaitwa kiongozi wanachama Irene, na mwingine anaitwa Etomba, mwingine anaitwa anaitwa Makanaki, na kiongozi anaitwa Pimba, na mwingine anaitwa Yakutumba, mwingine anaitwa Miasi. Hao ni wa viongozi wa chama cha wazalendo. Wanasema kila mahali popote wazalendo wapo katika chama warudi katika military, waanze kuwa mafunzo, kwa sababu wanajeshi wa wazalendo kuna wale wenye wako na discipline ndogo, hawaheshimu viongozi walipewa waende kuwasimamia katika mapambano. Ndio maana sasa wanaambia wanajeshi waanze kurejea mdogo mdogo, ili waanze kupewa mafunzo utaratibu rije watalinda wakahaji katika eneo popote. Kama saizi Kabare
Walungu bado wanajeshi wa wahasi bado hawajaondoka, lakini kwa sasa Kabare inaonekana kama wanajeshi wa wazalendo wanaendelea kulinda sehemu ya Kabare, kwa sababu Kabare katika upande tumeona kama Kabare imelindwa na wanajeshi wa wazalendo. Huko hakuna wanajeshi FARDC wanamiliki kufanya kazi na wanajeshi wa wazalendo, na kwa sasa kiongozi wa chama cha wazalendo anaitisha msaada kutokea ndani ya FARDC wakuje kuungana nao waanze kutumika pamoja kama timu. Hii ni habari kutokea Sauti Bukavu TV, ninawaletea kila mara nikiwa hapo ndani ya media. Usisahau kufanya nini? Kusubscribe, like, comment. Kila mara itakuwa ya muhimu kuwa pamoja na sisi katika mada yetu ya leo, na ukiwa na mimi ndani ya media itakuwa ya muhimu sana katika kila mara nikionyesha mambo tofauti. Na hapa sauti lingine kutokea mji wa Sabunda, tafadhali Shabunda. Kumeonekana katika wanajeshi 19 wa wazalendo wanaendelea kwenda naibia wakaaji katika eneo tofauti. Wanasema mahali ya Kasulu, wengine wanasema Lubimba, wameonekana tena sehemu inaitwa Kamanda Chulwa, wengine wanaonekana katika Kibeliza, wengine wameonekana katika sehemu ya Chonka. Hawa ni wanajeshi wa wazalendo wanaonekana eneo tofauti, na hawa wanaendelea kuibia wakaaji. Mpaka sasa wanaonekana heri, mpaka viongozi vya wazalendo wanachukulia uamuzi hatua ya kuwachika ili waelekeze wawatibu ili waingie katika sehemu ya mapambano, wafunzwe ni je wanabidi kuishi na wakaaji, unevepa kuvole kuiba wakaaji. So hiyo ni taarifa kutokea vikosi vya wazalendo hapa mji wa Uvira na eneo tofauti. Na kwa sasa kiongozi wa wazalendo Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo anazungumza kusema hivi: na tafadhali wanajeshi wote mahali mupo wa wazalendo muwe na utaratibu kusikiliza viongozi wenyu wa chama cha wazalendo, kwa sababu ili tuendeleshe kupigania nchi ya demokrasia ya Kongo. Hii ni arifa kutokea Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ukiwa na mimi katika mada yetu ya kila mara ndani ya Bukavu TV. Naendelea kuwashukuru sana mashabiki zangu, mko heri ya tofauti. Mimi mwenyewe ni reporter kutokea media Bukavu TV. Kwa kweli nashukuru sana. Je remercie tous les mots de vous avez participé, écoutez les radios, les télévisions Bukavu TV. C'est pour nous, c'est pour moi, tout le monde. Je vous invite, vous pouvez travailler, vous pouvez partager la message, vous pouvez partager la chaîne YouTube, vous pouvez partager quelque part. Je vous remercie tout le monde et vous avez soutenir pour la télévision. Je remercie tout le monde. Asante sana. Thank you so much everyone. Can you search Bukavu TV YouTube? Can you give me support, subscribe, share? Thank you so much. I love you, Bukavu TV.